kunionesha marima mothe na kunyita guoko na mimi mshukuru sana Alice vile umeniangalia na Alice ni wa huko Thika siku hizi tunamuita mama Simba na yeye anasema anataka mwaka ya 2027 ikikuja ashikane na governor huyu wangangane waone nani atakuja juu wa mwingine. Mnajua nchi yetu ni democracy. Kwa hivyo sisi tunasema may the best person or individual win come 2027. Mheshimiwa Alice Nganga toka Thika. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithania ikore igoro guo na goko the guy ne mwega. Na hede shiothe, the Kraji, our Deputy President, our leadership in the House, I'm happy to be here today. Na nidra menya, Your Excellency, how we came today, totale nadhina, niodo itu letina higoka, Hawaii. Every day it rains, farafarashito stirahota kogereka. Na I think in my age, atujai kuona mvua kama ile tumeona kwa wakati huu. Na tunajua kwa Biblia Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba ametupatia rainbow ya kumbusho ya kwamba Mungu atawahi maliza watu wake na maji. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa huku kwetu Tinganga Kiambu troli ya gai troli likani ya gai ate ni atuheire mukunga tuona mukunga mutikai totikani nuone mai hidigi. Tumkaribishe mheshimiwa wetu ML Kimani Ichungwa. Makofi kwa Kimani Ichungwa. Asante sana Your Excellency. Pia mimi nilisema nikuje hapa siku ya leo. Pia mimi nataka kuhesabiwa na wale wengine kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kuirago wana waha atakuwa gai. Gai timurira mudunguru ataturipa back. Kwa hivyo the Kraji ambaye amehubiri siku ya leo, mimi sijafungua mkono mmoja, nitakuwa nimefungua mikono yangu miwili nigetha hote kuruta wega. Na ndashokeria gai gatho nindwa wa mashukuru ajirane matoku irane tena ke tuikarite haria kwa yani aina wega muno. Nikuona nio na nie nidogerera 10 tumunengere kibao. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, ningetaka kusema mheshimiwa Mashua amesema na hata siku ya leo mumesema vizuri sana. Your Excellency, tumeona ya kwamba umeshikiria Kenya mzima kwa janga hii letu la mvua. Na umeangalia Nairobi vilivyo. Ukiangalia Nairobi ujue bedroom ya Nairobi ni hapa kwetu Kiambu. Na Kiambu ni kume frazi kokira pahadi. Hata hiyo mto Adhi inatokea kule kwetu Thika. Ukienda kwa Kaimbori vili amesema pahadi kunaitwa Juja Farm mvua. Ukiingia kwa Kengara kule kunaitwa Mweki mvua. Ukiingia kwa Kawanjiko mvua. Kabete mvua. Hapa mvua. Sema hii wiki yote tukae na wewe ucheze kama wewe familia zote ambao hazina chakula wapate chakula kwa sababu wewe ukisema neno inatendeka. Tunakuamini na tunakutambua, tunakurombotov, wewe ni mwisho, hakuna kitu ingine. Na ndio nataka kusema hivi Your Excellency, MCA Watinganga amesimama hapa akasema ya kwamba awana street writing, awana stima. Na mimi ninakubaliana. Miaka miwili atujawekea watu stima. Anywhere there is no street writing. Kwa wakati huu tumeweka kwa budget yetu ya wakati huu hata kabla tuende the new financial year. Every constituency 50 million ya kuweka street writing. Your Excellency, our watu usiku, the level of insecurity ni kwa sababu ya giza.
tukiweka street lighting muisi dedete kuona utheri ne kuona natuwekira street lighting ado itone magukoro me safe tukiheana security ya mutorire na tuheane security ya irio na kama vile mheshimiwa wetu amesema mashua na siku ya leo ni vizuri mimi watu wa Tinganga na watu wa Kiambu mkiwa na jambo mnaniita na sio kwa vibaya niye na kuradira andikire kiano kigia kwa na ande mwanene draiga wana darutira andu athika danyita a gutire kindu kiuru gya gukana ka kuhoya gitikia gavana toga uru no kioneki dirandikire kwandika kioneki muru ndakana hurirwo kwandika kioneki giake onawe ikarete hau oko we na kioneki giaku uga kioneki giaku ngai wa moyo akiigwe ke kana ke just write your vision in a big number ambaye atakuwa wakufusema hiyo maneno na wakueka muhuri situmuachie Mwenyezi Mungu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tukifika pale na sio kusema ati siku takuwa nasalimia governor ambaye ameketi, nitakuwa tu namsalimia na namwambia come 27 wacha tupatane. Mungu akisema ni mimi sawa. Mungu akisema ni wewe sawa. Lakini wacha tu niandike my vision in bold numbers. Na nimekaza mwendo. Hakuna pahali siendi. Na hata mkiwa na jambo, tika iko ina miodhi. Akili kiona kidradeka, ina mrai yodhi demuire. Hata ukiwa na jambo udhoni na kila kitu, na hodha ni mama, mama Simba anasema nikaribisheni. Mimi tu ni kuandika, nimeandika vision yangu na big letters. Mwenyezi Mungu ambariki your excellency. Sina ubaya. No hitahitano. Kihitahitano. Ikorogo na musidi na uri ongega sido ni na ukihitahitana na ndi na uru ona akava na ndi na uru nake no kurata iga atiriri ona kiaburi tariri magiuga na homtha ni mama ri no sawa na mama ake hota ri no no sawa ni kwa ndi na uru na ndiga kuwago na uru na andu matigekage undu ona inyu mukeraga ginya ciana cia nyu cia tuhi na tuiretu mundu akandikaga kioneki giake na demu anene ngai wa moya akinya hau ni woheanaga na tondu ngai ni woheanaga ndugatuire ngai cira reke ngai atua sira wakinya 2027 ngai wa muamurathime na toguo daiga ndokha ona nie na guoko hingurite kwa ya by moisi mucoke mweterere nginya hau hangi na ngai wa moyo amurathime na mweke wega na kama vile nimesema your excellency Kiambu tunakuhitaji na your excellency your leadership your excellency jipe nguvu Mungu anakupenda na pia sisi tunakupenda. God bless you and thank you very much. Haya haya huyo ndio mama Simba. Haya sasa nilipokuwa nimekaa pale chini nilikuwa nimeongea na majority leader kule parliament ambaye ako hapa mheshimiwa Kimani Ichungwa akaniambia ako na sherehe ako na function huko kwake na jana tumemuona sijui alikuwa wapi alikuwa Rift Valley pahali sijui ni wapi wewe unatembea kila pahali Mungu amekupatia nguvu sana mheshimiwa Kimani Ichungwa uendelee kufanya kazi ya nchi yetu na sababu najua unarudi kwako huko mheshimiwa wa majority leader ambayo umetuongoza vizuri ningependa kukuita hapa utubie hawa wananchi na pia upeane contribution yako sababu najua unarudi huko kwako kwa hiyo function nyingine bwana majority leader bwana Kimani Ichungwa welcome asante mheshimiwa mashua Your Excellency the Deputy President na viongozi wengine wote walioko na kanisa hamjambo. Mureyaga. Mwadhani agosho. Ivo mheshimiwa amesema Your Excellency na mchungaji nilikuwa tuna chat. Sijui kama amefuata mahubiri sana. Sababu nilishinda nikimuuliza mmefika wapi? Nilikuwa na shughuli ya my parish minister mwenye anaingizwa kazi leo parish minister mgeni na your excellency unajua kwa kanisa letu la PCA that is usually a very big function kwa hivyo nimejiomba
nikawauliza kabla waendelee sana, wakati niliambiwa mahubiri yameisha hapa, nikasema sitachelewa. Hata kama nitachelewa sitakosa kuja. Na pia sababu nimeuliza governor mmehubiriwa nini, governor ananiambia nimeona Kahangara ndiye alikuwa anapiga makofi sana. So nikauliza Kahangara mukire kanitha na mutirathikiriria. Kahangara kaniambia meambiwa msikue mkono birika, na ndio nimekuja na mkono wa kutoa, nisiwe mkono birika. Kwa hivyo, Your Excellency, because I will also excuse myself so that I join the rest of the congregation probably before you finish, you will allow me to just say one word or two, kisha tukifika kwa mchango nisikue mkono birika chenye Mwenyezi Mungu amenibariki nacho niweze kutoa. Na Your Excellency, hayo umesikia kiongozi na viongozi wengine. Hapa sisi watu wa Kiambu tulipigia kura serikali yetu ya Kenya Kwanza UDA, wewe na Rais William Ruto to the man. Sisi wote ndio uliona wabunge wetu wote isipokuwa moja ambaye pia tunafanya kazi na yeye, Mheshimiwa Kororia, ni wa chama chetu cha UDA. And 90% of our MCAs ni UDA. And therefore, we have a big stake in the UDA government and ensuring that we support you and the president to attain all the promises and the pledges that we made to the people of Kenya. Na hapa kwetu, unajua tulianzia pale Limuru, in our economic forum for Limuru. Na kuna mambo mengi tuliongea ambayo inahusu watu ya Kiambu. Kutoka maziwa, kahawa, tea, and small businesses. And I am happy, Your Excellency, sababu most of those items are under your office. Mambo ya kahawa, unajua yale matatizo tumekuwa na, metusaidia through the Ministry of Cooperatives na tuweza kutatua. And our coffee farmers are able to mill their coffee within our county of Kiambu na wanaweza kuuza nje. Na hiyo ndio kazi tuliwaomba mtusaidie. Mambo ya maziwa na majani chai, I know you're also on top of it. We have seen the work umekuwa ukifanya. Mambo ya kupigana na imported powder milk ili kusaidia mkulima wa maziwa wa Kenya na wa hapa Kiambu. Vile vile, Your Excellency, mambo ya biashara, we asked the president, and you know, this week we commissioned the second last market, or rather did groundbreaking. Na unajua tuna taratibu tumepanga wa vile wewe na rais mtafuatilia kuja kuwekelea foundation zile soko zote ambazo hawa bunge zile zinajengwa na national government, ili mrudi mguja mtuwekea foundation stone na zenye zitakuwa zimeisha mtufungulie, kufanikisha ile mpango tulikuwa naye of supporting small businesses. Your Excellency, sio sababu serikali kuu inataka kushindana na serikali ya county, but it is a spirit of our constitution on complementarity of our functions. Tusaidia county kujenga masoko, then we hand over those markets to the county government to manage them. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakushukuru you and the president for the support you have given us. Hayo mengine umesikia, street lighting. Najua jana juzi all our members of parliament tulienda kumuona waziri na PS wa energy sababu ya mambo ya kufikisha stima, so that in Kiambu county tunataka kuhakikisha we have 100% connectivity ya stima. Kila boma iwe na stima, hata wenye wako in our rural areas wenye wana stima, and those of us in urban areas we get access to street lighting for security, as Mheshimiwa Ali says. And I know tumekuwa na mvutano kidogo na serikali ya county wakitaka kuweka mataa ya solar, and we encourage them to deploy the solar lighting because it is cheaper. Lakini tusiumize wananchi tukingojea solar.
just as they are doing with the markets. Governor, allow them to supplement. La mwisho, Your Excellency. Sisi hapa Kiambu, the only reason unaona besides wewe kuwa hapa na wewe ni kiongozi wa taifa, hatuneni na Kikuyu, it is because this is a very cosmopolitan county. Kiambu na Nairobi hakuna tofauti siku hizi. Hata vijijini ukienda huko kwa majani chai utapata watu wa jamii zote za Kenya. Therefore, we cannot afford as a people of Kiambu kuingia kwa siasa za ukabila. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu akiwaambia kuna Limuru 3 atikwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoiders of doubt, Your Excellency, if there's anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022, and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country. Ningewauliza sisi wote, tuweke siasa za ukabila nyuma, tuangalie Kenya as one united nation to accommodate each and every one of us the way we live harmoniously in Kiambu, bila kuangalia wewe ulitoka wapi. And I'm certain even this church, Your Excellency, as beautiful as it is, has been built by resources from people from across the country. And that is a Kenya we want to build. Na kama iko kitu imerudisha nchi yetu nyuma miaka mingi, one ni siasa za ukabila, two is corruption. And Your Excellency, unajua hapa Kiambu tumekuwa na shida, tunaonekana kama tuko na mvutano na serikali ya county. Na najua governor ametuambia mara mingi, nyinyi wabunge fanyeni kazi yenu, muachane na yangu. And I agree with you, governor. However, on matters touching on accountability, let me say in front of this church and before this church and the people of God, as members of parliament, we have no apologies to demand accountability, both at the national government level and at the county government level. That we shall continue to demand. Some of the issues, Your Excellency, you are talking about have already been pointed out now by the Auditor General, that the counties of Kiambu and Nairobi are leading our country in matters and accountability and misuse of public resources. That must come to an end, and I say that without any fear of contradiction, that we must bring to an end. When we point out those things, we don't point them out because we hate our governor or because we don't want to work with you, governor. We point them out because it is what we are elected to do, to represent the people, both at the national government level and at the county level. Therefore, bear with us. Na mimi nasema hayo sababu huwa nasema mambo vile yalivyo. Wizi ukikita mizizi, iwe ni Kiambu, iwe ni Nairobi, iwe ni kwa serikali kuu, hatutaweza kutekeleza yale mambo ambayo tuliwaahidi wananchi wa Kenya. And therefore, when we point out what is going wrong in Kiambu, governor, forgive us, bear with us. That is also part and parcel of our responsibility as leaders. And if anybody else is left out, mimi nikibaki nikiongea peke yangu mambo ya Kiambu, nitaongea until the cows come home. Na mimi sitaki kiti ya governor kama Alice. Mimi nilishatangaza yangu tu ni kusema ukweli, sababu mimi ni wa kanisa moja na Rigathi, deputy president wetu. Mungu awasaidie na tuendelee kushirikiana, and may God bless all of us, bless our county and our country. Thank you and God bless you. Thank you very much, our leader of majority huko bunge. Yeye ndio anatuguide huko bunge vile tutafanya kazi. Na nashukuru sana. Kuna mheshimiwa mwingine amekuja hapa ambaye ni nominated councillor wa MP wa huko Gatundu North. Ningependa tu akuje asalimie watu ya Kiambu na Tinganga.
kuja kuja. Wajiro, mnakumbuka huyu mrembo tulipokuwa tunafanya campaign, yeye ndiye alikuwa amevaa zile fatigue, yeye ndiye alikuwa analinda deputy president at that time, na alifanya kazi mzuri sana na jeshi yake. Na yeye sasa alipomaliza kazi wa president, akaona amefanya kazi mzuri, akamnominate akakuwa ndio nominated MP wa Gatundu North. Welcome Shiro. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, fellow leaders, the clergy, Adwatinganga, Gaine Mwega, Nahede Shiothe, Diuma Nauru, Adomwethani Netoga Akwaria Kanitha, Nigatha, Totika Mumidhi Wega Idhino Wa Mwathani. Your Excellency, the Deputy President, Wadawogo Shokeria Gatho, Nye De Tamushiari, na deta mutumia thini wa county ino ito ya Kiabu ni uria ututogoreti haro inino ya Johi idhweta turia shiari turia doa kenu na muno makeria ni udo ginye wagutu he Pastor Dolkas ata idhereri haro inino ya Johi na makeria muno ginye wagutu hoera demu urie tuita doa tinganga tuthie na abere na guta idhereri ya dhirikari edhie na abere gututaidhia maudu ine maya ma floods. Ogwo turerio ni thirikari twetekire kuigacia na citumicie taduka famuoyo githomo ne tukungangana na kiona hau ogwo mbere. Fellow leaders, kedie kugo dakuga mwathani ngai amurathime na amweke wega na kila siku. Your Excellency, mimi niko loyal kila siku na Mungu awabariki. Asante sana. Thank you, thank you. Aya, sasa nimeambiwa na Reverend Waweru, kuna MCA kutoka huko Murang'a, atisimame tu atusalimie kwa mbali, sijua kwa wapi Reverend. MCA kutoka Murang'a, ndio huyu. Asante sana, welcome to Kiambu. Umeona. So, Your Excellency, nilikuwa nafikiri mimi niongee sasa, ndio bwana Senator na Women Rep waongee bara nikimaliza. Ndiyo mutaratara ikuwe mzuri. Ya kwanza ni kushukuru Your Excellency kwa kubali kukuja. Mimi nili kuwa pale ofisi kwangu, Reverend Waweru wakakuja na mzee mwingine hapa anaitwa Njoka. Huyu Njoka ambaye baba yake marehemu ndiye alipatiana hii kiwanja ikituko hapa. Kwa hivyo Your Excellency, nikaandika barua, nikakutumia kwako, na wiki iliyopita ukaniambia utakuja hapa. Na nikafurahi sana, na nikaambia Reverend, na tunafurahi sana, na to welcome again to Kiambu. Huyo mzee ambaye alipatiana hii kiwanja, alikuwa councillor huko Nairobi, 1963. Akakuwa councillor mpaka 1969. Alipogangania kiti cha MP hakufaulu, akakaa mwaka wa 1983 watu ya Embakasi ambako Bazu yuko. Bazu siku hiyo Embakasi ilikuwa yote, hiyo Embakasi yote ilikuwa moja. Ezra Njoka watu wakakuja wakamwambia wangependa ngangania ni hiyo kiti ya Embakasi. Na ilitokana kwa sababu ya Muhuri Mushiri na Jessica Shago waliposhikwa kwa sababu ya magendo ya kahawa, na hiyo ni historia, si kuharibu jina ya mtu, huko Chepekube huko Uganda waliposhikwa, kiti ya Embakasi ikakuwa vacant. Ndio Ezra Njoka akasimama huko na akafaulu, akakaa mwaka moja 1984 general elections, akasimama tena akafaulu mpaka mwaka wa 1983 ambapo alirutia katika siasa. Bwana Njoka alikuwa mwanasiasa mfanyi biashara, na ningependa Reverend
kwa sababu ya heshima yeye mzee ambaye ametupa hii plot ambaye hii kanisa imejengwa. Na mnajua kanisa ilikuwa pale, ile ndogo iko pale. Ndio moja na ndugu zako na sister zako tuweze kuwaona kwa sababu ya hiyo kazi, kwa memory ya baba yako na pia mama yako. Kujeni hapa. Huyu hamtaongea tafadhali, ndio sababu ya huyu ndio Njoka, Steve Njoka, rafiki yangu sana. Na huyu mrembo kama vile aliposema, yeye ndio alikuwa chief agent wa UDA hapa Kiambu. Na yuko hapa, na pia yeye ni daktari wa philosophy katika KU University. Kwa hivyo Reverend Waweru, asante sana kwa kuwa kiongozi mzuri. Mheshimiwa Deputy President, ningependa kukuambia asante sana. Hivi juzi ulitupatia chakula ya relief food hapa, na ni kama ulikuwa najua ati mafuriko itakuja. Kwa sababu hiyo chakula ulitupatia imetusaidia sana watu ya Kiambu. Tumetembea na tumepeana chakula pale Riabai, na councilor wa Riabai kwa hapa anaitwa Hezron, pale Jono, Ndumberi, Ruturu, Kamiti Anima na Moroto. Na chakula bado iko, councilors, tutaendelea kupatiana. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, pale yote ambapo pana watu wako na hiyo shida ya chakula juu ya mafuriko, tutakuja. Vile vile, Your Excellency, mashule yetu imekuwa affected sana sana, shule ya Kongo. Shule ya Kongo iko katika hii constituency ya Tinganga, na hiyo shule imekuwa cut off completely, hakuna access kwa hiyo shule. Vile vile Chief Wandie Primary imekuwa affected, Kio River Primary, Kamiti Anima, Kasarini Primary, Riara Primary, Mashiri Primary, Mary Immaculate Kiamumbi, Mungai Shengesha. Vile vile, Your Excellency, kuna areas ambazo tumekuwa tukipigana sana na kujaribu kusaidia wananchi wa hapa Kiambu, tukiwa na Bona DC Titus Masharia ambaye amefanya kazi mzuri, na chief ambao pia wako hapa. Vindegwa kumekuwa watu 200 wamekuwa affected na hii floods. Kirigiti watu 200, na nyumba 53 zimekuwa swept away, na mbuzi 3 pia vile vile zikakuwa swept away. Hapo Riabai Kihingo sub location kuna watu 200 wamekuwa affected, na 40 hawana pahali ya kukaa. Vile vile, Your Excellency, hapa Tinganga, pahali ya Moroto, Ruturu na Kamiti Anima kuna watu 250 people wamekuwa displaced. Hapo Kahuo Dumberi ambapo mimi natoka, watu 20 wamekuwa affected na watu 4 wamekuwa displaced. Kwa hivyo, Your Excellency, total hiyo ni watu 893, na watu 214 wamekuwa displaced, na mbuzi 3 zimeenda na maji. Mimi ningependa kuambia watu ya hapa Kiambu, tafadhali muendelee kutuombea, kuombea nchi yetu. Ndio hii mafuriko ambaye tuko naye saa hii, Mungu asikie hiyo mafuriko na hiyo mvua. Tunasema mvua ni nzuri, pale juu ambapo mafuriko haiwezi wapata. Vile vile, Your Excellency, ningependa kushukuru Bwana Mushiri ambaye ni police commander wetu wa Kiambu,
amefanya kazi nzuri sana kupigana na alcohol wakiwa na bwana DC bwana Titus Masharia. Hiyo kazi wamengangana na tunaomba waendelee kufanya hiyo kazi nzuri. Vile vile, Your Excellency, ningependa kukuambia kwamba hapa Kiambu tumekuwa na program nzuri katika mashule yetu. Wiki iliyopita tulikuwa pale Dumberi. Mwaka hii tumepatia watu 900,000 na tukapatia na 1,000,000 52. Vile vile, Your Excellency, tumekuja na mpango mpya tunaita masomo shua na mashua. Hii mpango, Your Excellency, ni kwamba all day secondary schools in Kiambu watakuwa kilipa shilingi 2,000 kwa term. Na watakuwa kilipa shilingi 6,000 kwa mwaka. Hivi ni kusema kwamba, Your Excellency, katika mwaka moja mwanafunzi atakuwa kilipa kutoka form 1 mpaka form 4 atakuwa akilipa shilingi 24 kutoka form 1 mpaka form 4. Mnasikia hiyo? Mnasikia hiyo, wananchi? Ni mwiko horosho. Ate mwanari vya agobo oma kuma form 1 secondary day secondary arerea ga only 24,000 giri mirongo ere na inya miakena. Sasa, at the same time, Governor, wewe ndio umeachwa hapa sasa niko. At the same time, our children, how our form 4, I mean standard form 1, mpaka form 4, watakuwa wanakunywa uji saa 4. Saa 7 wanakula mchele na mbosho. Tuesday wanakula mshere na dengu. Wednesday wanakula mchele na kamande. Alafu Thursday inatoka vile walikula Monday. Hii ni mambo ambaye ni ya game changer katika hapa Kiambu. Sababu tunataka watoto wetu wakitoka primary school wakienda secondary school kusikue na shida yoyote ya chakula. Na mimi nimeambia wale ambao watakuwa akipiga hiyo chakula, portion ikue nzuri, mchele ikue nzuri, dengu ikue mzuri, kamande ikue mzuri, ndio watoto wetu waweze kusoma vizuri. Na vile vile nikawaambia katika hiyo uji wanakunywa saa 4 lazima waweke sukari. Wasikunywe uji bila sukari. Mnasikia hiyo? That is a game changer in Kiambu. So we are hoping to have 100% transition from primary schools to secondary school. Na vile vile tunaangalia sana tujue kwamba watoto wetu wote ambao wanasoma, we have a big percentage going to universities. Haya, ningependa vile vile kuambia our excellency deputy president kumshukuru kwa sababu ametupatia lami hapa Kiambu. St. Gregory Kasarini tumepata 0.5 kilometer. The Degwa Highway tulikuwa tumepata 800 meters na tukaongezwa another 500 meters. Rehabai Geshosho tukapata 500 meters. Rudhuruine Kihingo tukapata 500 meters. Kwa hivyo tungependa kushukuru our deputy president through kura ambayo ametushikilia kabisa tukaweza kupata lami katika hizo barabara. Na tungeomba deputy president
najua hii flood ambayo imekuwa, vile vile najua inchi za inje zitatupatia msaada, na Mungu akikuguza kidogo utoro na ridoriada utuogerere turamigo huko huko Kiabu constituency, na nitakushukuru sana Your Excellency. Sasa nimwambia na majority leader kwamba juzi tulikuwa tumeenda kuona CS kama minister wa stima, tukaongea na yeye na tukamwambia kwamba hapa Kiambu tuko na shida ya stima, kwa sababu ukienda Tinganga kuna shida, ukienda Riabai kuna shida, Dumberi kuna shida, Kiambu town kuna shida, stima zinapotea, na ukiongea na watu ya Kinyapawa pale ni kama wako understaffed. Na akatuambia atafanya juu chini kutoka hivi sasa kuendelea mbele, atajaribu sana ku make sure stima zimewacha kupotea. Vile vile tukamwambia kwamba governor wetu huyu ambaye ako hapa alikuwa ameandika barua ya kusema hata kubali tuongezwe street lighting, kwa sababu anataka tuwe na solar. Tulipokuwa pale tukamuuliza bwana CS atuambie ni pesa ngapi ambayo inalipwa kwa mwezi katika istima hii street lighting, akatuambia ni 10 million. Sasa mimi naomba Your Excellency, naomba bwana governor hapa, hiyo barua ambayo alikuwa ameandika, tafadhali I withdraw hiyo barua. Ndio sisi wajeni, ndio sisi tuweze kupata street lighting from Kenya Power. Kwa sababu kuongeza mataa huku Kiambu lazima bwana governor asaini. Kwa hivyo bwana governor nakuomba, najua uko na mambo mingi, lakini nakuomba bwana governor, jaribu sana uone vile unaweza tusaidia ndio tuweze kupata lighting katika Kiambu kuongeza. Kwa hivyo mimi ningependa kusema asante sana bwana Your Excellency. Najua ulipokuwa hapa juzi ulikuwa umekuja ACK Kiambu, na sasa umekuja ACK, na kanisa ya Catholic inaanza kuuliza kwa nini ni ACK peke yake. Kwa hivyo Your Excellency ukumbuke kwamba very soon nitakuita tena, na ukikuja sasa utakuja kwa kanisa ya Catholic ama ya PCA. Kwa hivyo watu ya Kiambu ambao wanasoma na Catholic ama PCA, msikue na wasiwasi, bado deputy president ako na sisi. Kwa hivyo kwa haya machache ningependa kusema asanti sana, na sasa nimwalike mama county. Huyu mama county ambaye ako hapa anaitwa Wamuradha, na yeye ndio amekuwa akipigania the boy child, na yeye katika hii bunge yetu amekuwa rated the best woman orator. Ati kila pahali akienda akiongea kila mtu ananyamaza kumsikiza. Kwa hivyo leo muko na Wamuradha. Welcome our county women rep. Yiboshia gai wito twashinaga tugetwara magogo na majino mbele yake tugekogoyagera nikumenya tuliohore twahota tia kumuinira twigombo kae moto gai wito kae moto ore atarie Bosha gai wito neigogona riri muoyo twahota tia kumuinira. Mungu ni mwema na kila wakati. Nataka kumshukuru Mungu siku hii ya leo, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Rigathi Gashagwa aka Rigiji and the truthful man, we want to thank you so much.
Todona ni ukiro kire kia butene we kuroka gukirete kurara na mundu arokaga kundu edeto. So we know that you know we love you. This is where you had to be here that early. Kundu mundu atendeto darokaga to ni arigagora guguthie, and we really want to thank you so much. Thank you so much also the church, wachungaji asanti sana, area dean Gitao, thank you so much for preaching to us very well this morning. Nakumbuka ya kwamba ulituambia kigogona ni kiaragia. Reverend Gitao is a good friend of ours. Reverend Gitao, nieni adugamiriri ohiki. Kamwana kanini, kamwana kanini. Lainine na haududha. Umwanyo na mkona miakadiri na yo. Ali kamundu kanini na haududha. Na leo niyatu hujeri ya wega muno. And one thing I want to quote that Reverend Gitao preached this morning. Ni uhoro wa kigogona. Ati kigogona ni kire kira adhimo. Ni kire kirumi. Na nige kira gaki. Ni kero kigogona. Nori kiki. Lori kiki, gega kiraki, gega kakakuwalia. Na negwada kuwela, nataka niseme hivi kwa Kiswahili. Nataka niseme ya kwamba mchungaji ametuambia juu ya madhabahu. Na mimi, mume wangu alikuwa mchungaji katika parish hii. Na kwa hivyo mwanzo wa kanisa hii hata sisi tumelijenga. Service yetu tuliofanya ya mwisho hapa ndiyo atolewe hapa, ilikuwa service ya kuzika mama ambaye kanisa limejengwa hapa kwake, mama ambaye ndiye mwenye hao watoto wamesimama hapa, familia ya Joka. That was the last service we had here, tulipozika mama yao, whose strongest desire was hili kanisa limalizike. Na kwa sababu haijachukua miaka mingi kumaliza hizo kanisa, Reverend Wawero, I salute you for honoring that lady. Alipokuwa mzee sana, alikuwa anaomba ya kwamba ombi moja ni ya kwamba hili kanisa limalizike. Kiasi ya kwamba tulipo mtuwa mochari, tulimuleta hapa kwanza. Na kanisa halikuwa limekamilika, na tukahidi ya kwamba tutamaliza hili kanisa. And thank you so much Reverend Wawero for honoring that lady and making sure that the church is complete in a span of less than 5 years. It must be less than that. Kwa hivyo tunataka kushukuru. Lakini kwa madhabahu tumeambiwa yananena. Our deputy president amekuwa akiongea sana kuhusu pombe. Kazi ile nyingine imeachwa kwa governor na county commissioner ya kuhakikisha ya kwamba hii pombe inamalizika katika mitaani kwetu. Challenge ile ningepeka na tu kupatia county government ni ya kwamba bwana governor, liquor board yako haifanyi kazi mzuri, wanaruhusu pombe bado kwa estate. So governor, ukiangalia hao watu wako wa liquor board sio watu wazuri sana, kwa sababu hawajatutolea pombe kwa estate. Pombe zirudishwa kwa barabara, wale wanaenda kunywa waende wakakunywa kwa barabara, lakini kwa estate mahali watu wanalelea watoto. And an example I would give ni hapa Kehunguro, kuna pombe nyingi sana ndani ya estate na hapa Roiro kuote na mahali kwingine hata Kabete. Tukiondolewa hizo baa na zipelekwa huko nje, tutashukuru Mungu. Na wakifanya hiyo kazi, ni nani geruta wako wakora dira aruta na wako ratumia metekere aduaya. Atumia andu ane matolete fara hida ile huma kenywa joi. None dire a deputy president ona matiga konywa matira menye kana meguthie ku tondu kuria nakuo mama ne dire Jesu na dira ota kuikarania na murevi. Riu ne dire ra gutha ida atumia wakua shoka mamwete kire na gera atumia deputy president ne gore to gera atumia mudu no akonda ri maundu maingi agwikeire ni aragire guthomithia ciana ndari haga nyumba ndaguraga irio no no kuri kaundu ka bata agwikire gukwenda gukurehe gwake guciarira twana kamwe twire tutatu na ndiro na kamwe ri haga mutungate tu ni undu wondu ro ucio tu uge tu to ni agutuire mami undu ucio tu mwe mwetikire. I am praying for our son from the streets to metikire na taithwe ta thirikari ira tukire kuo. We are also having programs. You have seen the programs of Mrs. Pastor Dorcas, the spouse to our deputy president, na kazi ile anafanya. Na pia sisi tumeanza kufanya short courses pia kupitia katika ofisi yetu ya mama county. Tuna hizo pesa tunagawa ambazo ni za basari. MCS hapa ni mashahidi, saa ingine nimewakua hata kama ni kidogo na wawekea kidogo kidogo. Mutigia uraro ya MCS na wawekia kidogo kidogo, tunapambana nao hapo na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hawa vijana pia tunaendelea kuwaweka wakiwa katika hiyo program yetu. Na hivi karibuni pia ningetaka kusema serikali hii ya Kenya Kwanza pia imerudisha mpango ule ulikuwa kwa kupeana sanitary towels, and as we speak za Kiambu, county commissioner, you are a witness, zimefika, tunangojea shule zifunguliwe, and the whole county will enjoy having the sanitary towels for the whole county, for
all our students. Na mnajua hiyo program ilikwama, lakini sasa imerudishwa na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na zetu za Kiambu zimefika, county commissioner amezipokea, na kwa hivyo zitaendelea hivyo. County commissioner, hivyo umepokea sanitary towels, tafadhali upokee mwito pia wa kupambana na hawa watu wa pombe, kwa sababu pia there is yet much to be done kwa sababu ya hawa watu wa pombe. Na ya mwisho ile ningependa kuomba deputy president ni kuhusu broti maguta maguta. Our deputy president, broti wenda jua unajua Kiambu, ile area yote ilijengwa zamani wakati serikali hazikuwa zimeanza kuwa na mambo mengi hivi, area hizo zote hazina flooding. Flooding imekuwa kwa hizi broti maguta maguta because so much was not put into consideration. We need to look into it, and as our gone hero Professor Wangari Maathai said one time that nature will come fighting, and now nature has come. Na hakuna kitu nafaa kuambiwa, watu warudie vitabu zao zile tulisoma, tusome vile tuliambiwa kwa sayansi. Wale wanaendesha magari, ujue gari kuingia kwa maji mengi, hata kama umebeba nini inakuwa lighter na inaenda pande ile maji inaenda. Tafadhali wale watu wote tulisoma 844 na hiyo system wingine, tusome notes vile mwalimu wa sayansi alisema, na utufikirie tukienda kuingia kwa maji. Na especially watu wa Nduthi, tuwakumbushe ni makosa maji unapoona, hata kama ulikuwa umepita hapo asubuhi usirudie hapo tena until you are very sure there is safety. Na hivyo tungependa kushukuru sana, thank you so much our deputy president for working with us the people of Kiambu. Tuko na maneno mengi na vita nyingi, na umezidi kutupenda. We want you to continue coming closer to us, putting us together, giving us an opportunity to discuss with you, utukubali ili tuweze kufanya kazi tukiwa tunasikizana, na tuweze kuendeleza hii county yetu to the next level, because I know that you love us. Thank you so much for considering us and being here this morning. Mashua, Mheshimiwa Mashua amesema ya kwamba kwa nini ACK deputy governor anakuja. I would want to say and to assure you people who are here, the deputy president will come where he is invited. Tualikeni, tumualike, he will come. Not that because amekuja ACK kwa sababu alialikwa. Wana PCA najua mko hapa, wa Catholic mko hapa, wa Daro mwego uko, deputy president ni adhia kandaka akorino, muato erato mugere, we will bring him. Ego ko ACK, tonio metanete. Inyo muatana, manoto kamulehe. Gai wa muamuradime, na mweke wega. Thank you very much. Asante. Mheshimiwa Deputy President, Governor wetu wa Kiambu, Reverend Getao, Reverend Wawero na Reverend Njau, na washirika wote wa kanisa hili na wakazi wa Kiambu, hamjambo. Hamjambo tena. Tupigie wa mradha makofi, ameongea vizuri, asante sana. Na mimi nikisimama hapa, sijui Dr. Reverend Wawero, unajua huyo Reverend Njau ametoka kwetu Mitahato. Kama anakuambianga ametoka Liafai, wewe ujue ni wa Mitahato. Na ni rafiki yangu sana na nafurahi kufika hapa. Mheshimiwa Mashua, rafiki wetu sana. Tumefanya na yeye campaign mpaka akaingia kwa hii kiti, na tunamshukuru ile kazi ambayo anafanya katika Kiambu constituency. Na sisi ndio tulisaidia yeye sana. Sababu hata Biblia inasema wakati Musa alipewa kazi ya kupeleka watoto wa Israeli, alipatiwa msemaji anaitwa Harun. Sisi ndio tulikuwa Harun wa huyu mheshimiwa, na saizi unaona hata kuongea sasa imeimprove. Kwa hivyo lazima ningesema hivyo sababu ako sawa. Hiyo wakati mwingine alikuwa anasema habari anaketi, saizi unaona anachukua muda. Hiyo ni kumaanisha mheshimiwa ako chonjo. Mheshimiwa, waheshimiwa MCAs, mimi nilikuwa MCA wakati mmoja, na najua ile shida ambao wanapitia, na shida ambayo wanapitia sana sana wao ndio wamekaribia mwananchi ambaye aliwachagua. Kwa hivyo ni vizuri ukisikia MCA mahali anaongea tunamsikiza. Na nimefurahi kusikia MCA wa hapa Tinganga, sababu tulikuwa na yeye wakati wa 2013 na 2017. Na hiyo serikali ya gavana wa kwanza Kabogo, watu usema inaonekana ilifanya kazi zaidi kuliko hizi kuliko haa gavana wengine. Na nitawaambia ni kwa nini. Sababu sasa gavana hata hajamaliza umesema ziungoje.
tunawaona liaison officers. Sisi tungetaka kusema hivi, ni sababu walifanya kazi, sababu tulikubalia MCAs wafanye ile kitu inaitwa oversight. Na oversight ni kuambia governor mahitaji ya wananchi na kuangalia vile pesa inatumika. Kwa hivyo mimi nasema MCA tushirikiane pamoja kumweleza na kumwambia yale ambayo tunasikiza. Your Excellency, Kiambu tunaweza sema tuko na bahati. Hii mafuriko haijatudhuru zaidi kupoteza maisha mengi. Lakini kuna mafuriko, Your Excellency. Na ndio maana tunakuomba kama vile waheshimiwa wengine wamesema, zile pesa ambazo ziko za kusaidia hii maneno ya mafuriko zifike Kiambu. Na zikifika Kiambu zinakuja na chakula. Na ikikuja na chakula pia tunaambia gavana katika emergency fund ako na shilingi karibu milioni 100. Tushirikiane wote ndio tusaidie watu wetu. Mheshimiwa Rigathi, msema ukweli, mfiki mapema, wewe you are a uniting factor. Na nikisema wewe ni uniting factor, nipatiane tu hii mfano, sababu tuko kwa kanisa, lazima tuongea ukweli. You are uniting factor. Women wetu wamekaa hapa, wabunge wetu wamekaa hapa, hata gavana wetu wamekaa hapa, mimi niko hapa, umetuleta pamoja. Na the last time tulikuwa tumekaa pamoja, wewe tu ulikuwa umetuita. Ni vizuri kusema ni wewe tu ulikuwa umetuita. Kwa hivyo kuja Kiambu mara mingi, ndio nikiona governor hapa nimuelezee. Kuna mambo ambayo naweza muelezea kabla sijasema kwa microphone. Na nikimuelezea ndio Kiambu yetu yende mbele. Na mimi nikifanya kazi yangu kama senator, mheshimiwa Rigathi, kazi ya senator sio kazi mingi, sababu senator hana CDF, senator hana GAF, senator hana basari. Senator kazi yake ni mdomo peke yake. Na mdomo ni kusema ile pesa ambayo unaleta hapa Kiambu, mheshimiwa deputy president, mkiwa na rais ambaye tulipitisha senate, tukapitisha kila mwezi Kiambu inapata bilioni 1, mwezi huu mwingine milioni 900, mwezi huu mwingine bilioni 1. Tuligawa hivyo bilioni, milioni 900, bilioni, milioni 900. Hiyo pesa ikifika, sheria inasema senator akipitisha, governor anachukua pesa. Sasa ni kazi ya senator kuomba governor na kumuuliza na kumuambia ile pesa ambaye tulileta imetumika aje. Akitumia vizuri tunasema sawa, mahali haijatumika vizuri pia tunasema si sawa. Si mambo ndio hayo? Ndio tuendelee kufanyia wananchi wetu kazi. Mheshimiwa Rais, hata hawa washirika wote hapa, ukituma mtoto wako kwa duka akanunue mkate, umpatie shilingi 1000, akirudi lazima uulize change, si ndio? Si lazima uulize change? Na akikuja akwambia alinunua mkate 900, hiyo mkate hata uwezi kula. So lazima tuulize, so that we can bring accountability. Ya mwisho, mheshimiwa deputy president, mimi nafurahi sana na Mount Kenya tumefurahi sana, sababu hata chama chetu cha UDA juzi kimefanya vile sote tunaamini ati rais ni mmoja na deputy president ni mmoja. Kwa constitution ya chama wakabadilisha constitution ya chama, ile ilikuwa inasema ati deputy kukuwe na one party leader na 4 deputy party leaders. Hapo wakakosoa, wakatengeneza vizuri. Sasa chama chetu cha UDA pia kinakubali one party leader and one deputy party leader. Na ndio maana tuendelee kuheshimu Rigathi wetu ambaye ni yeye anatushikanisha wote, sababu akiwa pale kama deputy party leader, hata kwa chama sisi watu wa Mlima Kenya tumeangaliwa vizuri, si ndio? Kwa hivyo wale walikuwa wanangoja mkono yanguke kama fisi hivi hivi, wajue we have one deputy party leader. Ya mwisho kabisa, mheshimiwa, ningekuomba, sababu sasa umeingia ile ofisi yako ya Karen, ningekuomba wakati mara kwa mara
uwe unatualika na unaalika haswa MCAs wa Kiambu. Kualika ni wakuambia mambo mawili matatu ndio kelele zipungue Kiambu. Na ukiweza sio wa Kiambu peke yake. Kwa hivyo hata tukitoka hapa tunaenda kule Limuru na najua mheshimiwa wewe ndio mgeni wa heshima Rigathi kumuona aliyekuwa counselor miaka mingi iliyopita kule Limuru. Na tukifika huko mheshimiwa ningetaka tu ukumbuke hata Kiambu kuna wale mafoma MCAs wa serikali ya kwanza 2013-2017, kuna wale former MCAs wa 2017 to 2022, pia wao keti na wao watakuambia mambo mawili ama matatu kuhusu hii kaunti yetu. Kwa haya machache ningetaka kusema nikifanya kazi ya kaunti na nikiendelea kufanya kazi ya kaunti nimebadilisha mwendo kidogo. Mimi nikiona maneno ikienda vibaya na kuwa natembelea governor na muambia kwanza. Lakini asipo yafanya sasa naita mkutano wa hadhara wa kuambia kila mtu wa Kiambu. Sio tukubaliane hiyo? Unajua nilienda kumuona juzi kwa ofisi yake. Na najua mabloggers wengine walilala na viatu. Lakini nilienda kumuona na tukaongea mambo ya Kiambu. Nikamwambia hospitali ya Kiambu yale mazuri nimeona, nikamwambia. Yale mabaya niliona, nikamwambia. Na akasema ikifika siku 14 atakuwa amerekebisha. Sasa imebaki kama siku 3 hivi nitarudi pale, alafu sasa tujue namna gani. Na najua ni mtu wa kusema na kutenda, si ndio? Kwa hivyo hiyo mambo ndio tutafanya. Nawashukuru sana. Mungu awabariki na tuendelee kufanyia wananchi wetu kazi. Na mkumbuke Karongo Adhangwa ni watchman, na watchman akiona mwizi anachukua virimbi anaipuliza, kila mtu anasikia anakuja kuokoa yule ambaye anaibiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.